Kujenga kuta za kuulinda moyo. Mara nyingi unaweza ukawa na fedha, lakini fedha haiwezi kuulinda moyo. Unaweza ukawa na kazi nzuri, lakini kazi haiwezi kuulinda moyo. Unaweza ukawa na watoto, lakini watoto hawawezi kuulinda moyo. Unaweza ukawa na ndoa, lakini ndoa haiwezi kulinda moyo. Unaweza ukawa na huduma nzuri, huduma haiwezi kuulinda moyo. Ulinzi wa moyo ni kitu kingine. Tazama jirani yako na mwambie ulinzi wa moyo ni kitu kingine. Tazama tena mwambie ulinzi wa moyo ni kitu kingine. Alafu mwambie ulinzi wa moyo wako unakuhitaji wewe. Mwambie haumuhitaji mjomba, mwambie haumuhitaji shangazi, mwambie haumuhitaji mume, hauhitaji mchumba. Hata kama una mchumba, ukiachilia moyo wako atakubamiza ukutani. Kwa hiyo kwenye ulinzi wa moyo, wewe mwenyewe ni mlinzi wa moyo. Ndio maana kusoma kile kitabu tunachotaka kukiangalia kwa dakika chache, kwenye kile kitabu cha Mithali 4:23 anasema linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima. Kwa muda mwingine unaweza ukawa unaishi, unaweza ukawa unatembea, unaweza ukawa umekaa, lakini kama moyo wako umebeba jeraha, kama moyo wako umebeba mtu, kama moyo wako umeumizwa na yale unayopitia, nataka nikwambie hautafika mbali. Nasema hautafika mbali. Nasema hautafika mbali. Wakati mwingine kanisa la leo tumekuwa tukipambana na mzimu wa bibi, tukipambana na mzimu wa shangazi, tukipambana na mzimu wa mjomba. Huko mzimu mkubwa kwenye maisha yetu. Moyo wetu unapojeruhika ni zaidi ya mzimu, ni zaidi ya pepo, ni zaidi ya uchawi. Kwa maana moyo ukiumia, mwili wote umeumia. Maana chemchemi za uzima zinatoka ndani. Moyo wako ulinde zaidi ya kitu chochote ulicho nacho. Moyo unapopata jeraha, maisha yako yameharibika. Ndio maana wakati mwingine tunapotembea kipindi tulicho nacho,
kwa sababu ya makwazo. Watu wameshikilia makwazo, watu wameshikilia majeraha, hawapendi tena kujeruhiwa. Muda nchi idumupo, muda majira ya idumupo, kujeruhiwa lazima tutajeruhiwa, lakini nategemea unayabebaje yale majeraha. Kwa hiyo usipoangalia, usipotazama, usipoangalia haya mambo yatakugharimu. Na ndio maana leo shetani ametugeuza ufahamu wetu. Mahubiri jana tulisema miaka 3, 4, 5 ni kupambana na mzimu, ni kupambana na mapepo, ni kupambana ni kwa habari ya kujenga, ni kwa habari ya kuoa na kuolewa. Sikia nikueleze, wako walioolewa lakini leo wana majeraha, hata walali chumba kimoja. Wako waliochumbiwa wameachwa, lakini hawakai tena pamoja. Lazima uangalie ya kwamba ninachotakiwa ni kuulinda moyo wangu kuliko vyote nivilindavyo, kwa maana moyo wako ndio dhahabu yako. Moyo wako ni zaidi ya vitu vyote. Moyo wako ni zaidi ya nyumba. Moyo wako ni zaidi ya gari. Moyo wako ni zaidi ya kila kitu unachokiona. Kwa hiyo usipoulinda moyo, maisha yako yataathirika. Kwa hiyo shetani anachotaka kufanya au adui anachofanya, unaposhindwa kulinda moyo, unamkabidhi ufunguo adui. Kitu cha kwanza, anacheza na afya yako. Kitu cha pili, anacheza na kazi za mikono yako. Kitu cha tatu, anacheza na ndoa yako. Kitu cha nne, anacheza na huduma yako. Maanake akipata hivi vitu vinne, maisha yako yamekwisha. Unapokuwa umebeba mtu, maanake unapokuwa umejaliwa kwenye moyo, kitu cha kwanza kinachoanza kuingia ni bidii. Na 90% ya wote wenye pressure walibamizwa. Kuna waliobamizwa kwa vyuo, kuna waliobamizwa walikutana na kijana kichochoroni, akamwambia I love you so much, wakati hata kusoma. Na kwambia mambo magumu sana. Alafu kuna waliobamizwa na wasomi. Sasa wote hawa unapokuja kufikiri kwamba ushakuamini, moyo wako umeacha kwake, alafu anakwambia sikujui, ndio unasikia ting ting, network inagoma, unatembea kama vile msukule. Unapotembea kama msukule, hata mamako anakuza mwanangu unaumwa, unasema hapana mama, kuna mambo unayowaza. Yako unayowaza miaka yote ndio matokeo. Yako unayowaza miaka yote ndio mabadiliko. Yako unayowaza miaka yote kubali kule kule. Kuhubiri, tumehubiri sana kwa habari ya mafanikio. Sasa tuhubiri kwa habari ya kujenga ufalme wa Mungu. Tuhubiri kwa habari ya kumjengea Mungu nyumba yake. Tuhubiri kwa habari ya mtu kujua mimi ni hekalu la Mungu. Tuhubiri kwa habari ya kwamba moyo wangu anatakiwa akae Mungu na mimi tu. Tuhubiri kwa habari ya kwamba moyo wangu ukiwa salama, nyumba nitajenga. Moyo wangu ukiwa salama, gari nitanunua. Moyo wangu ukiwa salama, mashamba nitanunua. Moyo wangu ukiwa salama, hakuna siwa ambacho siwezi kupata. Maombi hayawezi kukufanya kijana. Kama ndani umebeba, nenda kwenye maombi yoyote. Hata manabii wakanyage juu ya kichwa chako, hayawezi kubadilisha maisha yako. Ninayo habari njema kwenye maisha yako. Ninalo neno la kinabii kwenye maisha yako. Moyo wako ukiwa salama, moyo wako ukiwa na amani, moyo wako ukiwa na furaha, hautazeeka, utakuwa kijana. Toa mambo moyoni. Unahitaji maombi, unahitaji tu moyo kwa sana, unahitaji hata kula vizuri, unahitaji moyo kwa sana. Linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima. Haijalishi unachopitia,
Muulize tunataka tena mambo ni jirani yako. Mwambie haya makovu ulionao ushoga. Muulize uliolewa nao hivyo. Kwa sababu angalia mtazamo ushoga. Wewe mtazamo jirani yako, mwambie usinitishe wewe mtazamo. Tazama tu usoni. Ingekuwa kule Mwanza kule Usukumani, haya matuta tungeweka viazi na miogo, maana una matuta kuliko. Lakini ukweli sio sehemu yako. Ujue kuna mambo yatakubana, kuna vitu vitakukamata, kwamba moyo wako ukiinama, sura yako itainama. Moyo wako ukiinama, maisha yako yatainama. Moyo wako ukiinama, ndoa yako itainama. Moyo wako ukiinama, biashara yako itainama. Watu hata wakikuona, ndio maana wanajifariji, niweke hivi nionekane kijana. Hauwezi kuonekana. Unahitaji kubadili ufahamu wako. Unahitaji kubadili maisha yako. Umebeba mimi. Kuna vibasha vipo hapa. Kuna vibasha. Kwa hiyo ndio maana wakati mwingine watu wakikuona unatembea namna hii, wanafikiri mauso, kumbe umebeba mizigo kwenye moyo. Wewe tu kila kitu umebeba. Umembeba mume, umembeba wizi, umembeba mama mkwe, umembeba mwimbaji mwenzako, umembeba na meseji zenu mnazorushianaga za ovyo. Hapo kuna kitu moyo. Na moyo ukiumia, maisha yanaumia. Moyo ukiumia, kazi yako imeumia. Wewe fikiri, mtu wa kwanza unayeamka naye chumbani kwako ni mmeo. Mtu wa mwisho unayekutana naye ili ukalale ni mmeo au mkeo. Haya, tunachokutia shoshogo na bosi ni nini? Yaani tu kakukela jirani ambaye hata unaweza kukaa wiki hajakuona ukiamka. Lakini au bosi unakutana usiku mpaka jioni, kesho imeisha, unarudi nyumbani. Lakini kila ukikaa, yaani bosi simpendi, yaani nikimwona tu kichefuchefu kapika. Linda moyo. Ndio maana wakati mwingine wanaume, hakuna watu wazuri kama wanaume na hakuna watu wakorofi kama wanaume. Ndio maana wamama wengi wana BP, wana sukari, alafu saizi kameingia na kaugonjwa kengine. Mimi nakwambia utakufa kama kwa mdomo. Hii ya kushikilia mumeo moyoni. Kwa sababu siku zozote ukitaka uanze kujeraji, naanza kwa nini hii limetokea? Kwa nini amefanya hivi? Ile neno kwa nini inaupasua moyo. Na kama uamini, chukua yai la kifaranga, alafu pasua kidogo, nipate ufa, alafu kamwekee kuku kama ataanguka. Sasa kama kuku hawezi kuangua yai ambalo linaufa, inakuwaje wewe na moyo wako ambao Mungu aliumba vizuri, lakini unaufa? Na kuna watu mko ndani leo kwenye nyumba yenu, kwenye ndoa, hamsalimiani, hamongei, mkikutana kila mtu umeamkaje, hivyo hivyo. Sasa hivyo tutakuelewaje sasa? Lakini ukija hapa ameniokoa. Tuanze kwanza Yerusalemu, twende Samaria, twende Yudea, tuanze kwenye ujinga. Wewe hata kama umekosa, wewe beba. Au songa nini? Mimi nakushauri, ni mimi sio Mungu. Ukidondoka leo, mwanamume anakaaga kitu cha mbele. Yule anaelia sana ndiye anayekujaga kuolewa kwenye hii nyumba, kwa sababu najua huyo atanionea huruma.
Sasa muulize mama mwenzako utakufia nini? Haleluya! Tikisa jirani yako utakufia nini? Tikisa kutembea kwa watu 4 5, mwambie tangamana, mwambie pambana, mwambie simama, mwambie nyanyuka usiniangalie, mwambie tembea kwa watu 3 4, mwambie tangamana mwanangu, mwambie jipe moyo, mwambie katika yote unayopitia jipe moyo. Sasa nikuulize swali la kawaida kabisa, la kawaida, wala nihitaji shule. Ni mfano huyu, hata ukitazama na hata mkitazama kwenye maisha yenu, kati ya wewe na mmeo nani kaneleta? Sasa unakuta jamaa huyu kitumbo hiki, mwenzangu hapa kila saa anasema utakufa. Sasa akifa, hebu naomba ndio Sharon, kwa sababu kila mtu anatafuta bakili na bakili ya muhimu mwenye masikio. Sasa Sharon naye anatoka kule, oh kaka, pole sana, pole sana, akiangalia sauti kasa kufa hivi amepona. Mimi nakwambia anamisha moyo. Geuka wewe, geuka maneno yako, geuka fikra zako. Yesu anataka akuokoe. Kama unasema amen. Mama sasa alikuwa anapata sauti kabukabu kando, imekuja sauti nyingine. Mimi nakwambia ukifika Jumatatu Alhamisi atamwambia nimeonyesha. Mama ukijirani yako ambao utakufa. Tikisa mbio utakufa. Mtikise mwambie hiyo jeuri yako itakuondoa wewe. Mwambie toba. Tikisa mwambie toba. Mwambie nipia nini sasa? Ya nini sasa sasa? Ina sababu wapi? Wewe tu kwako mwenyewe, usiangalie jioni. Wewe kuna manati kwa kuku unataka kuchinja. Sasa hayo manati matokeo yake itakuwa wewe. Umeelewa? Lazima ubadilike. Sasa huyu jamaa, huyu tushafikia, jamaa ndio anaenda kuongea. Alafu unakuta aliacha na duniania, aliacha sisi na kakuku, aliacha na kitanda tena kile ndio na. Linda moyo. Nasema linda moyo. Nasema linda moyo. Na usikubali mtu akuumize, au akikuumiza tupa nje. Hata kama umezaliwa naye, wewe tupa nje. Mwangalie yawe, linda moyo ili uishi miaka mingi. Miaka yako ya kuishi ni 70 kwa 80. Leo na miaka 50 una BP, una matatizo. Na BP kiingia, anakuja shangazi yake sukari. Na kueleza kabisa. Kaa. Na akija huyo shangazi yake sukari, alafu anakuja kuna mjomba wake sasa. Huyo ndio funga kazi. Kila ukiamka unasimia. Kila ukiamka unasimia. Sasa unapata chochote? Mbona mnatazama sana leo? Niko rohoni kabisa ninawaambia. Na nisikia tu Mungu akiniambia anataka kupiga wainue. Nimeo yeye ni pole. Wewe unafikiri mpaka Yesu akafika mahali akasema mpende adui yako. Hata kama hataki ucheke, cheka nini? Lakini ngome nasonga mbele. Usikubali akuumize. Hata kaumie yeye. Kama unayopiga kelele amina. Akikuacha binti akikuacha, subiri bado wako wengine hawajazaliwa. Kwa sababu waliozaliwa miaka ya 70 washazeeka. Wamepigwa na miaka 80.
Waliozaliwa 80 wamepigwa na miaka ya 90. Waliozaliwa 90 wanakwenda kupigwa na 2010. Miaka 10 wanazaliwa wapya. Hata kufikia nini wewe? Kila saa mpaka mamako anajua hivi mbegu ilitoa kwa sahihi. Tunahitaji kubadilika, tunahitaji kutoka tulipo. Hebu mtikise mama mwambie shauri yako utakufa. Wewe kila saa tu Bwana asifiwe mchungaji, Bwana asifiwe. Sielewi. Sijalala. Hebu. Chakula ulale nini? Vipi? Hajarudi. Hajarudi nani? Na wanaume walio na majibu mabovu. Akiona unapiga sana. Uko wapi? Anakuuliza, "Wani jiko na sufuria vipi?" Hiyo inatosha kukuondoa. Kisha jirani kama umebadilika. Kisha jirani kama mambo na kuambia wewe badilika. Kwani wewe mtumishi unashindwa kumwambia hata mama fulani abadilike? Au na hofia atakuuliza uliwahi kuoa? Amani na wewe juu yako. Kwa hiyo kuna vitu vingine tunahitaji kutoka. Pointi nyingine ambayo nataka nikukumbushe tu. Usikubali kuharibu mfumo wa mafanikio yako kwa sababu ya jeraha la moyoni. Yaani mfumo wa maisha wote kuanzia kiafya mpaka kiuchumi, jeraha linauma. Sasa na kumalizia story ya yule binti. Yule ndiye kwambia alienda kuzindukia wapi? Hospitali. Hapo hajaenda. Kumbe jamaa alikuwa na mzigo anaenda kulipa, akaibiwa kwenye basi. Sasa yuko anajua kumbe ameibiwa na simu pamoja. Amezindukia hospitali kumbe mtu na yeye kaibiwa. Mbona ilivyokuwa ngumu? Mwambie jirani yako, subiri upate uhakika. Au mwambie hata kama wenzako wanakusema, lazima uwe na uhakika. Kasema kweli. Lakini sio sasa, unajua, Kevin utakufa. Mwambie jirani yako hata kuweka moyo wako kwa mtoto kama kipima joto. Kwa mama kila saa ukikaa goli uko wapi? Ongea kidogo Kevin, sisi wanaume hatindani. Uko wapi? Ukikaa kidogo bela hivi upo? Nipo mama. Ukikaa kidogo utamaliza mwenye kile uko Dennis uko wapi? Mama niko njiani. Tunakusubiri tuje tule. Swali langu nauliza, watoto walikuta ndoa au ndoa ilikuta watoto? Hujagundua sasa hivi watoto wa kiume tuliowazaa ndio wamekuwa baba wenye nyumba? Wamekuwa baba wenye nyumba. Kuna shida mahali hapo. Tunahitaji neema ya Mungu. Lazima ujiume kile usichotaka kufanya usiwafanyie wenzako. Na baba akiongea kwa mtoto wa kiume, usimsumbue mtoto. Unaongea mno. Subiri aoe. Huyo mwanamke huyo mkeo kama kukupiga baba. Lazima ubadilike. Wewe uliolewa ng'ang'ana na mmeo. Alafu mwache mwanao atakapoona naye mama ng'ang'ana na nani? Na mmeo. Ndoa na iheshimiwe na watu wote. Malazi na yawe safi. Wala mnazozana vibaya. Kanisa ni taasisi ya kujenga watu kutoka kwenye ujinga wawe na ufahamu.
Kanisa sio ministry. Ministry utahubiri tu ujumbe mmoja, nyumba, shamba, magari. Tunapokuja hapa kuna zaidi ya kuponywa. Hatuwezi kuwa na watu ambao hawajua na kwenda. Haleluya! Kwa hiyo ni vizuri kujua. Utaenda kusoma mwenyewe Yeremia 6:14, Yeremia 8:11 mpaka 15, alafu Yeremia 10:19. Yeremia 6:14, Yeremia 8:11 mpaka 15, alafu Yeremia 10:19, alafu Zakaria 13:6 unazungumzia jeraha linapoingia. Alafu kusoma katika milango hiyo inasema jeraha la kuumizwa na rafiki ni baya kuliko la adui. Rafiki ulimwani. Kwa hiyo ni vizuri kujua, lazima utambue mambo hayo, kwamba lazima utapitia nyakati ngumu, lakini tunahitaji kuzishinda hizo nyakati. Haleluya, haleluya. Kuna vitu nataka ujue, uvijue. Cha kwanza, mtu yeyote akishakwazika anakuwa na maumivu mabaya moyoni. Kitu cha kwanza kwenye maumivu, lazima ujifunze kuachilia na kuyafuta, na uweze kuyafuta bila wewe mwenyewe kujisamehe, kwa sababu mtu yeyote akiumizwa anajihesabia haki. Umeumizwa unajihesabia haki, alafu unataka uumize. Umeumizwa, nirudie, umeumizwa unajihesabia haki, alafu unataka uumize. Kama ndoa nyingi leo zingekuwa na hiyo roho ya kujisamehe kwanza, kuto kujihesabia haki kwanza, ungefika mbali. Magonjwa ya kiuno yasingekuwepo, magonjwa ya miguu yasingekuwepo, magonjwa ya mgongo yasingekuwepo, BP isingekuwepo, roho ya kupooza au kuparalyze yasingekuwepo, au msongo wa mawazo. Leo wamama wengi wanakuwa na msongo wa nini? Wa mawazo. Nikushauri wa bure, ili wewe mama usije kufa na msongo wa mawazo. Kijana wako akishafika miaka 16-17, punguza kumpigia sasa simu, ili atakapokuja kuoa usije ukafa na ugonjwa wa moyo. Hivi unajua nilikuzaa, mimi ndiye nilikuzaa. Ulimzaa lakini kaolewa, kapata anayependa zaidi. Lazima ujue. Ukinona bado Yesu ananihesadia credit. Haiwezekani. Kwa hiyo tunahitaji hapo, tunahitaji kulinda moyo, tunahitaji kupunguza, tuwapende lakini tusiachilie mioyo yetu kwao. Hata kama ni mtoto, usining'inize moyo kama kengele. Hebu endelea kumtazama Bwana, atageuza maisha yako. Kwa hiyo unatakiwa kudharau, unatakiwa vitu vingi kudharau. Na wanaume wengi hawapatani sana ni magonjwa ya moyo, kwa sababu wana tabia ya kudharau mambo. Na ukiona wanaopata magonjwa ya moyo, wanaume wengi wamekuwa wanashindwa kudharau. Ndio unasikia BP imepanda, sukari imepanda. Wewe una sukari shuleni kwenye mifuko kwa tayari unaenda tayari. Kuuliza na sukari, kuuliza na BP. Wewe na sheni, magari yote sikugeka kwamba kuwekea mafuta. Fanya maamuzi ya vitu vingine. Fanya maamuzi ya kuondoa hicho kitu. Hata kama unapita kwenye hali ngumu, usikubali kufa kwa ajili ya mtu. Usikubali, kwa maana ukifa bado watakusema mjinga. Unachotakiwa koma. Hata kama unapita kwenye mazingira magumu, koma. Hata kama unataka kati ya wachawi, koma. Hata
vyako. Hata uje usione hata suti ubaya kwenye harusi yao, hapo unataka ufe mapema. Kwa hiyo tunahitaji kupambana na haya mambo. Kile unachokiweka moyoni badala ya Mungu kitakuumiza. Kile unachokiweka moyoni badala ya mkeo kitakuumiza. Kile unachokiweka moyoni badala ya mmeo kitakuumiza. Kwa maana huyu ndiye pekee anawajibika. Amen. Mtoto akija wewe unasubiri sana. Unasubiri sana. Abushie kukumbia au mtaka. Una haki. Kama uamini Mungu anaweza. Sasa kwa mwembamba kitu hicho. Alipokuwa kwangu hizo kukumili nilikuwa nafanya. Tangu anaondoka hata leo sijaka. Unaona tofauti yake? Useme kuna mahali nilikuwa nakwenda. Niko sawa tu. Kwa kuna vitu lazima usali. Usijihesabie haki. Mimi nimekutafutia kazi. Mimi nimekuandikia suruali. Ulikuwa wajibu wako. Hakukuandikia barua uzae. Hata wakati mtu akioa na kuolewa wakaishi maisha yao ya amani. Wakilala na njaa wao. Wakisiba wao. Acha maisha ya watu binafsi. Na leo inaumiza sana kabisa. Unakuta mtu na mkwewe wanasali kanisa moja waelewani. Kisa mama anataka amsubiri ile kama kibarua. Haendani. Namaliza na neno moja. Mwenye sikio. Kitu kingine ambacho ingawa hali ya moyo, hali halisi ya moyo wako imefichwa kwa watu wengine, lakini kwako mwenyewe unajijua. Yaani moyo wa teacher yeye anajijua, sio sisi. Kwamba hakuna kitakachonikwaza duniani. Alafu na neno moja tu. Siku nilipozaliwa nilizaliwa peke yangu. Siku nitakufa peke yangu. Kwa hiyo nahitaji kulinda moyo wangu ili niishi miaka mingi. Unatakiwa uishi miaka mingi. Kwa sababu haya mambo ni mtihani. Unaweza ukasema mimi mke wangu ananisumbua, unakuta mwingine mkeo leo anamsumbua. Ni mtihani. Alafu unaweza ukasema mmeo anakusumbua, lakini kuna mwingine anasumbuliwa na watoto mpaka anawaza kwa nini nilizaa. Na mwingine anani. Yaani hiyo ni mtihani. Mimi singemwambia nafanyaga watu maombi. Huyu atakuja anambia pastor, nahitaji maombi, sina mtoto. Unamwambia amen, endelea kuomba. Unamaliza hapa, anakuja mwingine, pastor, nahitaji maombi, watoto wananisumbua mpaka natamani kufa. Sasa unakaa katikati. Niende huku. Mwambie jirani yako, chochote ambacho naona hakipo kwako kisikuumize. Mwamini Mungu katika kila jambo. Kwa lazima udharau hicho. Cha pili lazima utope nje. Alafu cha tatu, jenga furaha ya moyo wako binafsi. Ijenge hata kama watu hawakwambii umependeza. Jenga tabia ya kusema mwenyewe nimejipendezesha. Kwa sababu hata kama hawatakwambia umependeza, maana haina maana Mungu amekukataa. Mwanadamu anaweza akakukataa, Mungu akakukubali. Mwanadamu anaweza akakudharau, Mungu akakukubali. Mwanadamu anaweza akakushusha, lakini Mungu akakuinua. Yeye anaitwa Mungu. Hata kama Mungu anaitwa Mungu, shida iko wapi? Wala usitengeneze mazingira pamoja na kamtumba kwa mkali nimependeza. Pamoja sisi tunaita nini? Big Jizangu nimependeza. Japo jua likiwaka na kaidi, lakini nimependeza. Tunahitaji kumjua Mungu. Pamoja na dela langu nalovaa nimependeza. Japo sio mjamzito wala sio mjamwepesi. Maisha yanaenda. Nani kakununulia mtu? Haleluya. Tazama jirani yako. Mwambie unajua wewe unajizeesha. Ukikwazika unapiga kilemba kama vile umefiwa. Sasa na kilemba wanavaga watu ambao wamezeeka, macho yameingia tu ndani, ili wakifunga kufute macho yaje wapi? Nje.
Sasa muulize jirani yako, kilemba ulichovaa umezeeka? Kuna mambo yanahitaji mabadiliko. Kuna mambo yanahitaji kutoka hapo ulipo. Kuna mambo yanahitaji maisha ya kutoka hapo ulipo. Usijidharau hivyo, endelea kujiweka kiwango kingine. Wakikwambia wewe ni wa chini, sema mimi sio kiwango hicho, ni wa kiwango kingine. Kiwango changu ni cha mafanikio, kiwango changu ni kuinuka, kiwango changu sio cha kukwazika. Na uzuri Mungu aliweka, mtapatana na mmeo, lakini anaanza kukoroma mmeo, natajua balaa kilo kimtazama yeye anakoroma, tabu inakuwa yako wewe. Mwambie jirani yako ndo, alafu hata ukuta na mabafu mapana. Sasa wewe anakoroma, wewe bado unapiga kelele, lioni hata alilali vizuri, hata alikoromi vizuri. Hakuna kabla ya kukoroma mama. Ona huo uchungu unakutesa, ona huo uchungu unakuumiza, ona hilo inakutesa. Noa hilo, noa hilo, noa hayo mateso, yumba Mungu unasema jioni, unamlaza kiburi sana. Unategemea huyu atakoroma sawa na mkewe nani? Mtakoroma sawa? Kwa sababu kwanza yule akikoroma, lakini huyu sasa unamdai kwa sababu ana maumivu, hawezi kulala, anatazama tu lioni. Kwanza sijui nilipata wapi hilo neno, sijui nilipata wapi. Ndio linalokutesa, ndio linalokuumiza, ndio linalokufanya usogei. Leo anza kumpenda, anza kuishi naye, pamoja na maumivu aliyonayo, pamoja na mateso aliyonayo, pamoja na makwazo aliyokupa. Mwambie Mungu asante, kwa maana uliyenipa unabadilisha. Simama kwa miguu yako.